ni tarehe 7 mwezi wa 4 2024 ambapo wanachama wa CCM na viongozi mbalimbali wa jimbo la Tunguu ndio hii wamepata fursa adhimu ya kugawa iftar ama kusadakiwa iftar na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tunguu ambaye bila shaka tambulikana kwa jina la Khalifa, mheshimiwa Khalifa ambaye pia ni MNEC mjumbe wa halmashauri kuu ya sisi ya taifa. Leo hii moja kati ya mambo ambayo alikuwa akiyapenda sana na kuyafanya ni kuwajali wananchi wake ama kuwajali anaoongoza ama viongozi wake wa chini kabisa kwenye majimbo na matawi. Basi leo hii amepata fursa ya kuwatembelea viongozi mbalimbali na kuwagea iftar pamoja na sikukuu kama ambavyo unajionea. Hii ni moja kati ya majukumu ya viongozi wetu. Basi kwa vile tunaelekea katika sherehe za Eid al-Fitr, basi akasema bwana acha niwaite viongozi wa matawi, wadi pamoja na jimbo CCM pamoja na jumuiya zote kuja kuwagaia iftar kama ambavyo unavyojionea na kuwapa sikukuu. Tajifu wa gesi, mpenzi mtazamaji, hizi ni jitihada kubwa ambazo zinazofanywa na viongozi wetu. Basi kama ambavyo unajionea, mpenzi mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo ameyafanya mheshimiwa Khalifa MNEC. Karibuni sana jimbo la Tunguu, karibuni sana mkoa wa Kusini Unguja, mkoa ambao uliobatika na uliomeleka viongozi wengi sana wa kitaifa, wa chama na serikali. Basi wacha ni kwanza kwa mtazamaji ujionee mwenyewe mambo mazuri ambayo yanayofanywa na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!